yatupasa ayuha alikhwa tufahamu ya kwamba neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi ni nyingi, la tuaddu wala tuhsa. hazihesabiki neema za Allah subhanahu wa ta'ala, wala haidhibitiki hesabu yake neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemeshea juu yetu. Wa min jumlati hadhihi an-ni'am, na katika jumla ya neema hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala an'amaha alaina, amezineemesha neema hizo juu yetu sisi, ni'matul ukhuwati fi ddin, ni neema ya udugu katika dini. Neema ya udugu katika dini ni neema kubwa, minahur rabbani wa ni'matun min indi rabbina subhanahu wa ta'ala, na ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik, kwa ajili hii na kwa ajili ya nafasi ya neema hii adhima, ni'matul ukhuwa fi ddin, neema ya udugu katika dini, Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma hajara min Makkah ila al-Madina, alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika mji wa Makkah kuelekea katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ya msingi aliyoanza nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutambua thamani ya neema hii na baada ya kutambua na kujua ukubwa wa neema hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam akha baina almuhajirin wal ansar, akawaunga udugu baina almuhajirin wal ansar, baina ya wale waliohama kutoka katika mji wa Makkah kuhamia katika mji wa Madina, kadhalika wale walio katika mji wa Madina waliowapokea ndugu zao waliotoka katika mji wa Makkah. Akha bainahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaunganisha baina yao kwa sababu ya kutambua hadhihi neema, ni'matul ukhuwa, neema ya udugu, na kwa sababu ya kutambua inapopatikana neema hii ya udugu pahala popote, basi maendeleo na kutangulia mbele katika Uislamu kuna kuwepo, na sehemu yoyote ambapo imekosekana neema hii basi hakuna maendeleo ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipolijua hilo akawaunganisha baina almuhajirin wal ansar, wakawa ni watu ikhwanan, wakawa ni watu ndugu, mutahabuna fillah, wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ikafikia hali mmoja katika maansar anampa mwingine katika muhajirin, anampa nafasi ya kuchagua mke amtakaye katika wake alionao. Lengo na makusudio ni kutengeneza udugu baina yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanikiwa kuwaunganisha udugu baina almuhajirin wal ansar, kuwaunga udugu baina ya wale waliohama kutoka katika mji wa Makkah na hawa maansari waliokuwa katika mji wa Madina. Allah subhanahu wa ta'ala akiwakumbusha masahaba katika suratu Ali Imran, anawaambia wa'tasimu bihablillahi jami'a, nashikamaneni ayuha almu'minun, enyi waumini, i'tasimu bihablillahi jami'a, shikamaneni katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja. Na wafasiri ahlul ilm, wafasiri wa Qur'ani, wanaeleza hablullahi dinuh, kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini yake, kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha masahaba na kuamrisha masahaba washikamane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, nashikamaneni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja. Wala tafarraqu, na wala msitofautiane, isiwe kila mmoja ana la kwake, bali wote kuweni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ndugu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala
anawakumbusha masahaba, wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Hii neema aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, ni'matul ukhuwati fi dini, neema ya udugu katika dini. Ikumbukeni neema hii, hiya ni'matun adhima, ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la mathila laha, ni neema ambayo haina mfano wake. Ikumbukeni neema hii. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, pale ambapo mlikuwa ninyi maadui, baina al-Aus wal-Khazraj, walikuwa watu hawasemezani, walikuwa watu hawakai pamoja, walikuwa watu hawana mazungumzo ya pamoja, walikuwa watu hawana rai ya pamoja. Idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, Allah subhanahu wa ta'ala akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Ikumbukeni neema hiyo na muhifadhi neema hiyo na muitunze neema hiyo, kwa sababu ni neema adhima. Ikitoweka neema hiyo, basi hakuna maendeleo katika Uislamu. Ikumbukeni neema hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala akaunganisha baina ya nyoyo zenu, na anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala mtume kwamba hili jaa min indillahi subhanahu wa ta'ala, hili la kuunganisha baina ya nyoyo limekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia mtume, law anfaqta ma fil ardi jami'a, law wewe mtume sallallahu alayhi wasallam ungetoa vyote vilivyopo katika ardhi ukawapa watu, ma alafta baina qulubihim, usingeweza kuunganisha baina ya nyoyo zao. Huwezi wewe kuunganisha baina ya nyoyo za ibad, baina ya nyoyo za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala eti kwa kuwapa kitu fulani na kitu fulani, bali kuungana nyoyo za ibadur rahman kuna kuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa watu kuikumbuka neema ya al-ukhuwa, neema ya udugu, na kuihifadhi na kuitunza neema hiyo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha masahaba, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa nyinyi kwa neema yake Allah subhanahu wa ta'ala mkawa ndugu. Faasbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na ninyi mlikuwa katika ukingo wa shimo la moto, ilikuwa mmekaribia kuingia katika moto, wal-iyadhu billah. Faanqadhakum minha, Allah subhanahu wa ta'ala akakuokoeni, akakutoeni katika shimo hilo la moto, akakupelekeni katika ukhuwatul iman. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anakubainishieni aya zake, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka katika muongozo wa sawa sawa. Ibadallah, kumbe anayetaka kupata muongozo, anayetaka kuongoka katika Uislamu huu, basi mwanzo mtu huyo awe na al-i'tisam bihablillahi subhanahu wa ta'ala, awe ameshikamana na wengine katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wawe kitu kimoja. Wale wanaotaka muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaotaka kuongoka, lazima wawe kitu kimoja. Allah subhanahu wa ta'ala ya'muru ashabahu, Allah anawaamrisha masahaba wa mtume radhiyallahu anhum, wa'tasimu bihablillahi jami'a, nashikamaneni katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa umoja, kwa pamoja. Kwa maana kumbe alhidayah iko katika al-i'tisam fi din. Hidayah inapatikana katika kushikamana kwa pamoja kwenye dini, wala tafarraqu wa adamu tafarruq, na hidayah inapatikana kwa watu kuacha kufarikiana katika dini, kwa watu kuacha kutupana katika dini, kwa watu kuacha kupeana mgongo katika dini, ndiyo hidayah inapatikana. Wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum, na hidayah inapatikana kwa kuikumbuka neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu, ni'matul ukhuwa. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, pale mlipokuwa ninyi maadui, Allah subhanahu wa ta'ala akaziunganisha baina ya nyoyo zenu. Kwa hivyo hidayah ili ipatikane, lazima watu waungane katika dini. Hidayah ili ipatikane, lazima watu waache kufarikiana katika dini. Hidayah ili ipatikane, lazima watu waikumbuke neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni'matul ukhuwa, neema ya udugu, neema ya kuwa na udugu baina almuslimin,
baina ya waislamu ni'matun 'azima. Walidhalika yaqulu Allah rabbuna subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Fi dinihim, ni ndugu katika dini yao. Fa aslihu baina akhawaykum, basi utengenezeni baina ya udugu wenu. Pale zinapopatikana ikhtilaf, tofauti baina yenu, huyu akawa na mtazamo wake na yule akawa na mtazamo wake, basi ambalo mmeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa aslihu baina akhawaykum, tengenezeni baina ya udugu wenu. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha, namcheni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum turhamun, ili mpate kuhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tengenezeni yale yaliyo baina yenu ili mpate rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim rahimahumullah ta'ala, hadithi Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amepigia mfano wa waumini ni kama mfano wa jengo. Anasema alayhi salatu wasalam, almu'minu lilmu'mini kalbunyan, mu'mini mmoja na mu'mini mwingine ni kama mfano wa jengo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyan, mu'mini na mu'mini mwingine ni kama jengo. Yashuddu ba'duhu ba'dha, jengo ambalo linashikana baadhi yake kwa baadhi ya jingine. Kuta hii imeshika kuta hii na kuta hii ikashika kuta ile, tofari hili likashika tofari hili na tofari hili likashika tofari lile, jengo likawa imara. Ndiyo mfano wa waumini. Almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'duhu ba'dha wa shabbaka baina asabi'ihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafungamanisha na kuunganisha baina ya vidole vyake, kuonyesha kwamba waumini wanakuwa kamithli hadha, kama mfano huu. Waumini wote ni kitu kimoja, waumini wote ni kitu kimoja, jambo lao ni moja, neno lao la tauhidi ni moja, dini yao ya Uislamu ni moja. Tafarruq inatokea wapi? Ikhtilafu inatokea wapi? Ikiwa dini yao ni moja, wanayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, Mtume sallallahu alayhi wasallam wanayemfuata ni mmoja, ikhtilafu na tafarruq zinatoka wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhu fi sahihain, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapiga mfano wa waumini, mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa waumini wa kweli katika kupendana kwao. Na katika riwaya imekuja taral mu'minina fi tawaddihim, utawaona waumini katika kupendana kwao. Watarahumihim, na kuhurumiana kwao, kumhurumia mu'mini mmoja kumhurumia mwingine, mu'mini mmoja kumpenda mu'mini mwingine. Wataatufihim, na kuungana kwao, mu'mini mmoja kumuunga mu'mini mwingine. Mathalul jasad, ni mfano wa kiwiliwili, namna vile ambavyo waumini wanavyoishi, namna vile ambavyo waumini wanahurumiana, namna vile ambavyo waumini wanaungana, namna vile ambavyo waumini wanapendana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mithlul jasadil wahid, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun, kitakaposhtakia katika kiwiliwili hicho, kikashtakia kiungo kimoja, likashtakia jicho maumivu, au likashtakia sikio maumivu, au ikashtakia pua maumivu, au kikashtakia kidole maumivu, au tumbo likashtakia maumivu. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi, basi huitana kwa kiwiliwili hicho baki ya viungo vingine, bisahari wal humma, kwa kukesha na kupata maumivu makali, kwa kukesha na kupata homa. Mwili mzima utapata homa kwa sababu sikio linauma, mwili mzima utapata homa kwa sababu pua inauma, mwili mzima unakesha kwa sababu jicho linauma, mwili mzima unakesha kwa sababu kidole kinauma.
ndivyo walivyo waumini. Anapopatwa mmoja na jambo, anapopatwa mmoja na msiba, ni kana kwamba wamepatwa waumini wote na msiba. Hivi ndivyo ambavyo walivyo waumini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawapigia mfano, tara almu'minin, utawaona waumini fi tawaddihim, katika kupendana kwao. Namna wanavyopendana waumini kwa waumini ni kama vile ambavyo mwili unavyojipenda wenyewe kwa wenyewe, ni kama vile ambavyo viungo vinavyojipenda vyenyewe kwa vyenyewe. Linaposhtakia jicho maumivu, basi mwili mzima unakesha, mwili mzima unapata maumivu. Basi vivyo hivyo ndivyo wanavyotakikana kuwa waumini katika Uislamu huu. أقول ما سمعتم وأستغفر الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فيا أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى مرة ثانية، فإنه قد فاز المتقون. أيها الإخوة، nakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika alfawzu walfalahu wassaada, kufaulu na kufuzu na mafanikio fi taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, yapo katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mawdhu'u khutbatina alyawm, maudhui ya khutba yetu ya leo yanazungumzia ni'matul ukhuwa fil Islam, neema ya udugu katika Uislamu. Wallahi alazim, neema hii ni neema adhima, ni neema kubwa kwa yule ambaye ana jicho la kuitambua neema hii. Yule anayetambua thamani ya udugu wa Kiislamu hawezi kukubali kuipoteza neema hii. Neema hii ni neema kubwa. Anayetambua nafasi ya neema hii, harisun alaiha, ni mwenye pupa sana juu yake, juu ya neema hii, katika kuitunza na kuihifadhi na kuilinda na kujiweka mbali na sababu zote zinazopelekea atafarruq, sababu zote zinazopelekea kuachana, kufarikiana, kugombana, kutoelewana. Lakini wachache katika watu ambao wanatambua thamani ya neema hii. Leo hii tumekutana hapa kwenye aljumua hii, kila mmoja katokea eneo lake analojua yeye, lakini kilichotukutanisha hapa ni Uislamu na udugu katika Uislamu. Udugu tulionao katika Uislamu ukanitoa mimi nilikotoka nikaja hapa kwa sababu ya kuthamini neema hii adhima. Nikajuana na fulani na allani, tukaishi kana kwamba ni ndugu wa kutoka kwa baba mmoja, kwa sababu ya al-ukhuwatu fi din, kwa sababu ya udugu katika dini, udugu wa al-iman. Nikamwamini ndugu yangu fulani na ndugu yangu fulani kwa sababu ya al-ukhuwatu fi din, kwa sababu ya udugu wa kidini, udugu ambao unaweza usipatikane kwa ndugu ambao wametoka kwenye nasaba moja, fulani ibn Muhammad na fulani ibn Muhammad, wasiwe na udugu huo. Lakini tukawa nao sisi Waislamu kwa sababu ya kutambua ukubwa wa neema hii. Tunajuana na ndugu mpaka nje ya nchi huko kwa sababu ya neema hii, neema ya udugu katika Uislamu. Ayuha al-ikhwa, neema hii ni neema adhima jidda, ni neema kubwa sana. Tunalazimika sisi Waislamu kuitunza neema hii, kuihifadhi neema hii, kuilinda neema hii, na kutokubali kuipoteza neema hii, neema ya udugu. Ikipotea neema hii, basi Uislamu wetu utakuwa hauna nafasi yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, almuslimu akhul muslim, muislamu ni ndugu wa muislamu mwingine. Wanapokutana waislamu wawili, basi hao ni ndugu.
ukhuwatul iman, ni ndugu, udugu wa kiiman. Ukhuwatun fi din, udugu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yadhlimuhu wala yaslimuhu, muislamu hamdhulumu muislamu mwingine. Muislamu hamdhulumu muislamu mwingine, kwa sababu akifanya hivyo atakuwa amemdhulumu ndugu yake. Wala yuslimuhu, wala muislamu hamsalimishi kwa maadui muislamu mwingine akaenda kumchoma mbele ya maadui. Muislamu hafanyi hivyo. La yadhlimuhu wala yuslimuhu. Waman farraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya, na yoyote ambaye atamuondoshea muislamu tabu miongoni mwa tabu za duniani, akamuondoshea dhiki miongoni mwa dhiki za duniani, akamuondoshea shida miongoni mwa shida za duniani, farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea, kwa kule kumuondoshea yeye tabu ndugu yake muislamu duniani, Allah atamuondoshea tabu miongoni mwa tabu zitakazopatikana siku ya kiyama. Fayalaha min a'zami alfadha'il, ni fadla kubwa zilizoje kumuondoshea ndugu yako tabu duniani, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakuondoshea wewe tabu yaum alqiyama, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun, haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule aliyemwendea Allah na moyo uliosalimika, aliyemwendea Allah na matendo mema. Umemsaidia ndugu yako tabu katika tabu za duniani, pengine alikuwa hahitaji msaada wako, lakini wewe ukampelekea msaada, na Allah subhanahu wa ta'ala malipo yake anakuondoshea tabu yaum alqiyama min kurabi yaum alqiyama, katika tabu za siku ya kiyama, pale ambapo wewe utakuwa muhitaji wa kuondoshewa tabu hizo. Waman satara muslima, na yule yoyote atakayemsitiri muislamu, kamkuta muislamu fi aibin ma, katika aibu fulani, katika dosari fulani, jambo ambalo likidhihiri kwa watu wengine atapata dosari muislamu huyo, ataaibika muislamu huyo, akaamua kumsitiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, satarahu Allah fi dunya wal akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala atamsitiri yeye duniani kadhalika akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi huwa al-ukhuwa, hadhihi al-ukhuwa fi din, huu ndio udugu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, udugu katika Uislamu. Nafasi yake ni kubwa, thamani yake ni kubwa, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة, siku ya kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi inda al-Bukhari wa Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu يوم القيامة, atasema Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, aina almutahabbuna bijalali, wako wapi wale waliopendana kwa sababu ya utukufu wangu? Hawakupendana kwa sababu ya mali, hawakupendana kwa sababu ya vyeo na nafasi, wakapendana kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ukhuwatul imaniyya, udugu wa kiiman. Allah atauliza siku ya kiyama, yunadi ibada, Allah atawanadia waja wake, aina almutahabbuna bijalali, wako wapi wale waliopendana kwa sababu ya utukufu wangu, mapenzi yao yakawa lillah jalla fi ula, aina hum, wako wapi hao? Alyawma, leo hii, udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, leo hii na wafunika wao katika kivuli changu, siku ambayo hakuna kivuli chochote isipokuwa kivuli changu mimi tu. Watapata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala bisababi almahabba, kwa sababu ya kupendana baina yao, kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina nahnu min hadha alkalam, tuko wapi sisi na maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sisi tuko wapi na maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, sisi tupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kweli tunapendana sisi mapenzi ya kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au tunapendana nifaqan, kinafiki tu?
Basi kama hali iko hivyo, tuna haja ya kubadilisha mapenzi yetu, yawe mapenzi yetu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaelezea watu aina 7 ambao watapata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, yawma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hapatakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema warajulani, na watu wawili, tahabba fillah, ambao walipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walipendana kwa ajili ya Allah. Mapenzi yao hayakuwa kwa sababu ya mali, wala mapenzi yao hayakuwa kwa sababu ya jaha, bali mapenzi yao yakawa kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watafarraqa alayhi, na wakaachana kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakatengana. Sababu ya kutengana kwao si magomvi ya kiudugu, au si magomvi ya kifamilia, au si magomvi ya watu baina ya mtu na mtu, magomvi ya kikoo. Kilichowafanya watengane ni Allah subhanahu wa ta'ala, wakaachana. Aina nahnu min hadha alkalam? Tuko wapi sisi na maneno haya? Au sisi hatutaki kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة, yawma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo hapatakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, bali sisi tukihitajia kivuli hicho. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bihasbi mri'in min ash-sharri, ahesabika mtu kuwa katika shari, bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhahu al-muslim, kwa mtu kumdharau ndugu yake Muislamu, akamuona huyu ni mtu wa hadhi ya chini, akamuona huyu si lolote si chochote, tayari anahesabika mtu kuwa katika shari. Kullu almuslimi ala almuslimi haramu, kila muislamu juu ya muislamu mwingine ni haramu mambo matatu. Damu yake ni haramu, ni haramu muislamu kumwaga damu ya muislamu kwa dhulma. Wa maluhu, na mali yake ni haramu, ni haramu muislamu kuchukua mali ya muislamu kwa dhulma. Wa irduhu, na heshima yake ni haramu muislamu kuivunja heshima ya muislamu kwa dhulma na uadui. Tuko wapi sisi na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kweli sisi tunapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tunapendana kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kama jibu ni kwamba hapana, basi sisi tuna haja ya kubadilisha mapenzi yetu na kufungua ukurasa mpya wa kupendana na kuheshimiana na kuungana na kuhurumiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo litaleta rahma kwetu sisi, tutazipata huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo litapelekea sisi tupate hidayah, tupate muongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuongoke katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa tutabakia katika dalala, tutabakia katika upotevu mpaka pale tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.